tuko na pesa, haijalishi una nyumba, una mavazi, lakini bora baraka ya Mungu iko katika maisha yako. You are blessed. Praise the Lord. Amen. Nataka unisikize vizuri. Watu wengi wamenyonga watu, wameuana kwa familia, wamefanya mambo mabaya kwa sababu wanataka watengeneze kitu tunaita empire. Mtu anataka atengeneze maisha yake yakuwe ya kuogopwa, akuwe na pesa mingi, akuwe na bodyguard ili aitwe mbarikiwa familia fulani. Mtoto akitaka kuolewa, wanaangalia familia hiyo iko na nini, awaangalii ni kitu gani ama ni baraka ya Mungu iko kwa hiyo familia, ama kuna kalaana ka uchungu, mzizi wa uchungu ambao unafuata ile familia. Jikama mnanipata? Are you getting me? Yes. Mwani kwa? Praise the Lord. Amen. Najua mambo karibu na Kisii. Mimi naubiri Kisii mahali yetu ya cheki. Sikiza. Mtoto wako akitaka kuolewa sasa, ndugu yangu, lazima amekuja kukwambia baba nataka kuolewa. Kitu ya kwanza unaangalia ni nini? Yeah? Boma. Sidio? Kwa nini mnaangalia boma? Kitu ni real. Baba, ninajua wewe ni mhubiri, you are a qualified preacher. Kwa nini kwa dini ya Kiafrika tunaangalia boma? Exactly. Kuna maneno, kuna kitu umesema vizuri kwamba kuna maneno yasiyoonekana. Wana azifiwe. Kuna watu wasio na baraka ya Mungu katika maisha yao. Wana mizizi ya uchungu. Naongea ukweli. Mimi sihubiriani watu wamenyamaza, nahubiria watu wanaoongea. Na kama nasema ukweli, sema heshima. Meneta. Praise the Lord. Amen. Utakuta mtu umeajiriwa mahali, una kazi nzuri sana pasta. Watu wana kuheshimu. Wewe unatumia kile kibali Mungu amekupa kuleta laana kwa familia yako. Kibali ambacho Mungu amekupa wewe kinaweza kukuletea baraka ama kikuletee laana katika maisha yako yote. Bwana asifiwe. Amen. Hujawahi ona watu wamepata privilege? Mtu amefaulu, amefungua kama ni shule kwa mfano. Ameweka watoto pale na anawatumia kama kitega uchumi kuleta pesa. Ajali kama maisha hao watoto yatakuwaje kesho, wanakulaje? Watoto wanaishi maisha ya upweke na shida, lakini huyu anaingisha hela kwa mfuko na ajali maisha ya watu kesho. Ajali laana, wanasema laana inaua polepole, lakini umaskini unaua haraka. Hivyo ndivyo wanasema siku hizi. Mezi olatoria ni eso. Amen. Mezi eso. Amen. Baraka ya Mungu sio pesa. Baraka ya Mungu sio majumba mazuri. Baraka ya Mungu sio heshima ulio nayo. Unapokuwa na baraka ya Mungu, unapokuwa na baraka ya Mungu, hapo ndio Mungu huleta utajiri. Na utajiri unaotokana na baraka ya Mungu haunanga majuto. Hauna presha, hauna kisukari, hauna mashaka. Ukiwa na baraka ya Mungu, unalala kama mtoto mdogo. Nataka unisikilize. Wangapi wao wanafanya kazi kama mimi? Hata mimi nafanya kazi, nimejiachia. So I'm proud of myself. Wangapi wanafanya kazi? Mahali popote unafanya kazi, you meet people. Yaani unakutana na watu, you can handle people. You can talk to them, either you call customers, client. Unanielewa? Wangapi naomba tuwe mmoja? Unajua vile unaogopa vile Mungu anakuona. Inua mkono juu hivi. Asante. Na pastor, mimi naomba neema. Nikirudi siku nyingine,
Watu wakue wengi wakifanya na mwenye wanaalo kilaya. Because fungu la kumi itakuwa mzuri. Unapo kutana na watu, the way you approach people matters a lot. How your future will be depends on how you handle people you meet. Bwana asifiwe. Amen. Kuna watu wakiwa na kibali ya kufanya mahali fulani, ile design ya naano watu inafanya mpaka watu wanatamka mambo mabaya mabaya kwa maisha yake. Kama nasema uonga mjaona hiyo. Unaanza mpaka kwa nasema siwezi rudi hapa. Ni uongo ndugu yangu. Hiyo is reality. The way you talk to people, namna unavyoongelesha watu ni jambo la maana sana katika maisha yako. Na maneno maneno watu wanazungumza kukuhusu wewe mama yana faida kubwa kwa maisha yako na kwa watoto wako. That's why every now and then mimi hueleza watu, pasta, ukienda kwako kwa nyumba jaribu kukasa maneno watu wamezungumza kwa kukataa katika maombi. Because kuna laana zingine ziko na sababu na zingine hazina sababu. Hapo tuko kiroho. Yeah. Ama tumetoka nje kidogo. Hata kama nimetoka nje kidogo, I'm not saying sorry because I know nasungumza mausia ya Mungu. Amen. Sikiza. Ile design unaanza watu. Kuna walimu hapo. Ndugu yangu ni mwalimu. Asante. Ile design unaanza watu kukuja. Ushawahi ona kuna mwalimu akitoka tu kwa shule. Hapo maiona mikulingi tu. Akitoka kwa shule unasikia ni kama kuna kawepo fulani kametoka. Kwa nini? It's because kuna mtu anatembea katika open heavens. Na kuna mtu anatembea under cursed heavens. Cursed heavens. Hata ukiwa na pesa ya aina gani uko na mashamba, you will never have peace. Utakuwa na. Mark my words. Mtu anayetembea katika anga iliyokataliwa na Mungu na mtu anayetembea katika anga iliyokubarika na Mungu, hao ni watu wawili tofauti. That is very different. Tena watu wanaotembea katika anga iliyokubarika na Mungu, chochote wanagusa kinabarikiwa. Hata akisimama hapo kwa madhabahu aseme neno, unasikia peace. Mtu ambaye anatembea na Mungu, mtu ambaye ana baraka ya Mungu, hata kutenda dhambi kwake ni ngumu because dhamira yake ya ndani inamhukumu. Lakini mtu ambaye anatembea katika anga iliyokataliwa na Mungu, yeye hata kufanya kitu ashtuki. Kama naongea ukweli sema amina. Amen. Sema amina. Amen. Baraka ya Mungu ikiwa katika maisha yako, hata watoto wako wakienda mashuleni, mahali popote watakuwa wakifanya kazi, utasikia watu wanazungumza mambo mazuri kuhusu watoto wako. It's because wanatembea katika anga iliyokubalika na Mungu. Amen. Biblia inasema, kuna mahali nilisoma inasema, nitafanya mbingu zikuwe kama chumba. Hata ukiomba, maombi yako sitayasikia. Bwana asifiwe. Kanisa la Chartiani, Mungu amewasaidia na naona hapa mbele mtapata pesa. Amen. Na ukipata pesa, isiwe sababu ya nyinyi kupigana. Isiwe sababu ya nyinyi kuleta utengano. Munisikiliza vizuri. Na kama Mungu amenipatia kibali platform, najua amekubali. Leo niseme. Musigombane. Musifanye kitu yoyote kibaya. Mungu akiwaletea pesa, waje hiyo pesa itumike kumpatia utukufu. Amen. Waje leo nihubiri bila microphone. Niondoe hiyo shida ya microphone. Nikirudi hapa next tunataka microphone ya 50,000. Amen. Wacha leo mukae, niliwacha hapa kanisa ya mchanga, nikakuja nika
mnajua Mungu atakuwa amefungua mlango, mtakuona kanisa nzuri imedekoratiwa. Baraka ya Mungu ikiwa katika maisha yako, you will never strain. Bwana asifiwe. Siwape mfano kidogo. Na nilipenda sana muziki, nikasema hii muziki nitakufanana mpaka dakika ya mwisho. Hata leo mkisikia clip yake amelala, nakuja kuzika mwanamuziki aliyefanikiwa. Mimi sio Uruguay kwa nyumba ya Mungu. Unajua kuna watu ni hasara kwa nyumba ya Mungu. Unanipata? Wao huko tu. Mimi sio hivyo. Kila madhabahu, kila mahali nimeenda, nimemuona Mungu. Na si kwa sababu najipiga kifua. Ngoja nikwambie. Siku moja niambia mke wangu, namjua Mungu aliyeniita. Hawezi kuniusu nikipitia shida na wazimu wa imani yangu. Hawezi. Na akaona kama nasungumza mchezo. Hiyo wiki haikupita. Nikija hapa sikuwa na hiyo kamera, si ni kweli? Ni kweli. Hiyo kamera is 216,000. Na hakuna mnunuzi yangu Gilbert imetoka hata mmoja nikanunua. Ni watu walinunulia. So pia sema kwa mama. Tembeaga na Mungu. Wachana maneno ya na maana hii panganga ya watu. Watu watakwambia maneno yenye hayana faida kwa maisha. And if there is somebody who's not adding value in your life, why do you make him a friend? Why? Hadi mtu anasema ati, oh, Gilbert, oh, si nini. Mimi anakuja anawaambia, sikiza brother, I don't have time with you to be sick or buy. Ukija, sometimes come na kuja na idea yenye inaweza nisongesha nipeleke mbali. Bwana asifiwe. Amen. Kwa nini nasema mimi sio mburugwai kwa nyumba ya Mungu? Kwambie kwa nini? Number one. Kama kuna mwimbaji amejipigania, uko na ushuhuda, mko na ushuhuda, tumekuja kwa Boris, pastor unajua umenilea. Nimejipigania kama Gilbert, nikapata studio. Nimejipigania, nikajua kurekodi, unaweza kuwa na vitu na ujui kufanya hiyo kazi. So nikajua mimi ni mwanamuziki, niko successful. Bwana asifiwe. Hiyo ni wakati uko na hakika na Mungu, and you know you are walking under open heavens. Yes. Najaribu kuchanua katika ulimwengu wa kiroho, juu ukienda kuwapo kuna vitu mingi unatakiwa uangalie mbili tatu. Isikuje kukuletea maafa na shida kwa nyumba yako milele. Sikia. Acha nikuambie, mtu mwenye imani na mwenda wasimu hawajaachana mbali. Tofauti ya mwenda wasimu na mtu mwenye imani, nataka unisikie mzee, ni kwamba matokeo itaonyesha nani mwenda wazimu na nani mwenda imani. Tupigie Yesu makofi mazuri. Ukaenda. Nilikuwa naimba, hiyo video iko. Nikatengeneza hiyo video. Nikakuja nikakata na ile kurutu. Hata majina nimeweka kubwa. I don't care. Lakini bora nifanye kenye nasikia Mungu anafanya nini? Ajabu ni kwamba nilipo-upload ule wimbo kwa YouTube hivi, rafiki yangu mmoja akanipigia simu akaniambia, "Hey, anafanya KBC." KBC si unajua ni channel ya serikali. Akanipigia simu. Akaniambia, "Bro, nimeona story yako online sana. Nitumie link ya jibo zako niona kama naweza kupromote." Mimi nikatumana link ya YouTube. Si akaangalia wale watu mko hapa majenzi mko hapo unajua hii maneno nasema. Link. So jamaa alipoangalia wimbo uliompendeza, ni nyimbo mbili aliona. Moja, kuna wimbo nimeimba daktari. Pili, ni hiyo wimbo yenye niliweka maandishi kubwa kubwa. Akaniambia, "Kaa karibu na TV." Bado kuja nikaweka Nikaangalia nione kama ni kweli. Ni wimbo gani unakuja? Unajua kaweka wimbo wa daktari ukaimba ukapita. Akaleta ule wimbo. Nikasimama machozi kaanza kunitoka. Naweza fanya kitu kama kurutu na ionekane kwa national TV. Sikiza. Tembea na Mungu. Wacha hivi. Kwanza kina mama ndio wako na shida, lakini wako hapa ndani. Huko mahali natoka. Kama sasa hapa ni wazungu.
Mama ameomba, alafu najua pasta wao ndio wanaomba sana. Baba, oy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 
Unatoa wepo wa Mungu katika maisha yako na baraka ya Mungu inatoa? Sasa unabaki mkebe. Tangu siku hiyo nikajua kumbe imani yangu inaweza nisaidia. Na tangu siku hiyo nimesaidia watu wengi. Bwana asifiwe. Ukiwa na baraka ya Mungu, chochote utakachokuwa unatamka utakuwa na uhakika kwamba Mungu atafanya. Hata kama ni kwa imani unajua Mungu atafanya nini? Sasa na mimi leo nataka niwatamkie hapa kwa jina la Yesu. Si mmenipa mandato au nisungumze? Natamka kwa jina la Yesu kwamba hii kanisa itaheshimika hii maeneo. Natamka kwa jina la Yesu kwa itakayokuwa hapa itaheshimika kwa jina la Yesu. Mtakuwa na vyombo vya kisasa kwa jina la Yesu. Nikikuja nitahubiri mdomo kavu tena. Maana Mungu amesema. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Wapi vijana hapa? Niona kwa ishara ya mikono. Vijana, hata mimi ni kijana, sijakataa kuwa kijana. Niona mkono tu. Hata vijana ni miaka ngapi? Unajua miaka ngapi? Mpaka 35. Oh, mimi ni mzee, nimekubali, nimepita hivi. Wapi vijana, niona mkono juu hivi. Msiogope bwana. Unaogopa? Ujijui? Let me talk to these people. Bwana asifiwe. Amen. Kijana, nataka unisikilize. Hakuna kesho ingine unaongojea. Hakuna watu watakao kusimama na kazi ya Mungu. Ni nini ndio utasimama na kazi ya Mungu? Pastor Koskei ako saa 12 anaelekea saa 1 kuanza kazi ya Mungu, alitaka aende nyumbani. Na mimi nasikia roho ya Mungu ananiambia pengine akimaliza hii kanisa anaweza toka. Amen. Na akitoka msimpige, amefanya kazi nzuri. Vijana wale mko hapo hata kuchezea kazi ya Mungu. Wacha kuja kanisani ni kama mko on your max. Hey, vijana! Mnanisikia? Mnanisikia? Hakuna vijana kwa hii kanisa? Mnaongea. Mnanisikia? Sikia. Ikiwa hautakuwa position yako saa hii na ujua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu, uelewa ya maneno ninahubiri leo, hata katika Ukristo utawahi penya, utakuwa tu Mkristo, an ordinary Christian mwenye shetani anachezea tu. Unajua kuna Wakristo shetani anachezea hata kama kidogo. Mwachane nayo bwana. Hizi siyazo. Ama siya hapo nimeenda baa sana. Niko sawa? Tembea katika baraka za Mungu. Uone mafanikio ya Ukristo. Hautawahi ona matunda ya Ukristo kama hautakuwa kwenye baraka ya Mungu. Si kwa nini leo nimeangalia hapa sana. Ni kama kuna mtu Mungu anataka hapa, si ndio? Yenda kuhubiri mahali. Kuhubiri. Wakati nimemaliza watu wakasema, ndio ni mbali kwa kuangalia. Lakini kila neno nililotamka lilifanyika. Mtu alikuja kwangu saa 12 mchungaji akasema kuja kwa kanisa, tunataka kukualika. Nikaenda. People were crying. Sometimes kweni kini mkisikiza Mungu. Na nimependa huyu pastor. Ninaona wao wameshika maneno ya Mungu.
Mungu akubariki sana. Sikiza. Ilianza Jumapili last week part 1 Church of God Kigori sana. Mimi na ubiri kisisi. Nikaenda pale. Ajua ni baba, nilimpigia simu nikamwambia baba nakuja nasikia niko naomba. Aliponiona nikafika vyombo vinaharibika kama hizi zinapiga kelele. Hapo ni town nikatuma vijana kimbia na pikipiki wakaniletea speaker nini, nikaona manane kwa mzuri kakaa kwa keyboard. So nimetulia. Nimetulia hivi mzaa amesimama kuhubiri anasema unajua leo ananiambia. Leo siwezi kuzungumza kama kijana yangu amekuja. Kijana yangu ndo utanena kuja. Akanishika mkono, nikafika sina message. Unaonaje hiyo? Nini watu wanasoma theology mara nyingi? Nikasimama hapa. Nikasimama nikashika simu yangu. Sometimes ukiwa na simu soma neno la Mungu sana. Na kwa vile simu iko na Biblia weka. Weka vipengele inaweza saidia mtu mahali mwenye anajinyonga. So niliposhika hivi nikafanya namna hii nikiimba. Kitu ikatangulia kuja ikasema dini safi hiyo ya kweli ya kuona kwa tazama wadamu na mayatima. Nikasikia machozi yanitoka. Because wakati Mungu amekupa neno you don't scream. You just talk freely. Na ina flow kama za ina flow. Nafikiri kuna kitu umepata kwa maisha yako. Na utabaki hivyo. Nilihubiri injili ya Yesu iliyo hai. Yenye uzima inayoleta baraka inayoondoa majuto. Na watu walimuona Mungu. Kuna marafiki zangu tumezoea kukunywa chai mahali. Waliniita wakaniambia bwana ula hapo wewe, nikamwambia ya. Nikamwambia hata mwanana mzali kushika mkono akanishtua. Sasa hiyo sipo kitu wacha tuki. Nitoa ya mwenyewe. So na hapa. Sikia kitu. Bwana asifiwe. Amen. Wangapi wanataka watoto wao wafanikiwe? Kabisa. Wangapi wanataka kitu inaitwa umaskini au sina itoke kwa maisha yao? Wacha kusema kila mtu. Jiwekea mkono hivi. Naongea kiunabii. Sikiza. Sikiza maneno nawaambia. Baraka ya Mungu kwa maisha yako itakufungulia milango. Mimi sikuwahi jua. Sikuwahi jua Gilbert mimi. Mtoto wangu atakuwa mwimbaji. Mwenye anafanya leo natembelea pikipiki. Hiyo pikipiki ni ya msichana wangu. Amina. Aliimba wimbo kama ya mtu. Nikatumia rafiki yangu nini? Facebook, nini? WhatsApp. Nikamtumia audio. Akaniambia, "Are you serious? Ni mtoto wako?" Nikamwambia yeye. Akaniambia, "Unisupport ha." Akanitumia shilingi 1,000 ngapi? Nikaambia mama pesa imeingia. Mama akaniambia lakini unajua kuna pikipiki kwa hapa nyuma inauzwa kwa mia. Sijiongea leo mama tuone ni pesa ngapi. Tukapaginga alikuwa anataka 47. Nikanunua. Nikasikia ikipiga kick hivi ni afi. Lakini tayari zimeisha. Side cover mimi. Nikaangalia injini iko sawa. Nikamwambia sawa. Nikalipa 45,000. Sili pikipiki yake. Mimi sikuwahi jua wimbo wangu ungeimba Marekani, Dubai, England, wapi, Gilbert. Na ni vernacular song sio Kiingereza. Sikujua. Wewe tembea na Mungu, wacha wakuite chali msoto, panda wa kanisa, waseme maneno, waongee. Lakini wewe jua, so long as I'm walking with God, God is my everything. Wewe wachana maneno ya watu wanasema. Tomorrow is bright. There is light at the end of the tunnel. Amen. Amen. Naomba usimame juu kama ulifikiri na ubiri sana.